coño echáis aquí? ¡Tutu! Buen día, coño echáis. Se sabe uno que lo tiene stach pequeaki aquí. ¿Y se le stach pequeaki? Si yo le caigo en tu mesoma. Si tu stach se indio en la casta de. Getty. Kula stach, kula at least kamayai, ka protein. Kula nguashe, kula ndo mama ndizi. Hata utewe mshela juo. Oh, sawa. No, no. Aya, nawe kunywa hii chai. Kunywa chai yako. Mimi, orange, tu. Tipo, na muko na mavreba? Ve. Wewe nawe kunywa chai. Ve. Aya, kunywa chai. Ve. Kai, aki manzi. Ve. Sina chukishanga mtu. Ve. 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 Situna kula. Ve. Ve. Ebu tuki kula. Ve. Ebu kula. Maliza hii mayai yako, ona mayai yako kwenye uliacha. Chukua. Haya, sita kupea juu na wewe. Wewe si kupea juice. Wewe sita kupea juice. Aki mazi tunachelewa tu huku mkini. Na kuna nchini na kule, sana kanyongwa. Hajagani mtu anyongwa. Ndiyo tuki. Tuki kunywa chai. Hai. Sio ndio umeambia dadi ya kunywa chai na ukunywe. Kula chai. Sini yako. Dadi kula. Dadi anaweka chai yake, ndio hiyo dadi anaweka chai. Aya, nawe shika kikombe ukunywe chai. Good boy. Oh Jesus. Unaenda sasa wapi babe? Kwa kukua nini? Unaenda kukua nini? Unaenda kukua nini?